Nataka niseme bila uoga. William Samoei Ruto, when the, all these noises will settle, will go down the history as the president who transformed, who intentionally changed the direction of this country and made this country to be a third world or a first world, from a third world to a first world country. William Ruto will be the Lee Kuan Yew of Singapore, of this country. William Ruto will be Chairman Mao Zedong of China, of this country. But you cannot see now ikifanyika, ikishafanyika utaanza kusema na kweli imefanyika. Amukuona fertilizer ikipeanwa subsidy, unga imefika 100, mnanyamaza hamsemi ijafanyika. Kazi inafanyika hivyo ikisonga. By the time you realize hii nchi yetu ya Kenya itakuwa imejengwa. It is very painful and it will be more painful as we go towards developed country. Si kazi rahisi, ni kazi yenye jasho.